Bwana Raila, kama inawezekana pia wewe safirisha mtu mbinguni, hata iwe ni Ruto. lazima tulinde kura zetu za 27 bwana. Na Ruto wenye tunaona, Ruto ni mjanja na anaenda kusucceed. Unaona anatuma watu mbinguni kwa manufaa ya Waluya. Kampuni za Waluya zinafunguliwa. Na hivi karibuni Waluya watakuwa empowered economically, wataacha kuwa mawatchman huku Kangemi. Za baba zinaenda kila kukicha. Waluya wameenda, Wakisi wanaenda, Wakikuyu wameenda, hata Wajaluo wameanza kuenda. Na nikiangalia hii population hapa naona hata wanajakaranda wanaenda. So Raila lazima tukue rada sana na Ruto. Because as they say, success has many fathers, whereas failure is an orphan. Na 2027 ikifika. Raila hakutakuwa na kura. Kura za Waluya hautaona. Kwa hivyo Raila pia awekwa mjanja, fanya kitu. Kama unaweza weka mtu jela kama Ruto, Raila pia weka mtu jela. Bwana Raila, pia kura za Wajaluo tunaona zinakujiwa. Sababu hivi karibuni Ruto anasafirisha wa China mbinguni. Sababu waenda na samaki zao. Sasa wavuvi wa Kisumu, wa Migori, wa Mabei watakuwa wanapeleka samaki zao sokoni, wanapata biashara. Vijana watakuwa busy, hata maandamano tukiita sijui ni nani atatokea Kisumu bwana. Ruto ni mjanja bwana Raila. Kwa hivyo Raila, wewe usikae hivyo. Fanya jambo bwana. Makatel Ruto anamalizana nao. Wale wa wanaitwa wale wa nini rais. Bwana anamalizana nao very soon. Sagana kutakuwa na biashara very soon. Aero irrigation scheme itaamka. Na kura za Wajaluo wa Kisii zote zinaenda Raila Odinga. Nikubaa sana 2027. Raila Odinga, nikiangalia hapa nyuma mara mingi kuna kwanga kumejaa. Activist hapa siku hizi siwaoni. Wako kazi, wako busy. Jua kali imerudi. Raila Odinga, Ruto amerudisha jua kali. Vijana wa Jakaranda hawapatikani kwa ground. Wameenda jua kali. Sasa nani atatetemesha hii serikali bwana Raila? Sababu venye kunaenda huyu jamaa atachukua tena na tena na tena. Huyu jamaa ni kama ataongoza miaka 20 because anazidi kupendwa na wananchi. Anazidi kupendwa na wananchi. Na ni jambo la huzuni sana kwa sisi wanaazimio. Kwa hivyo bwana Raila Odinga, usilale fofofo. Amuka, tenda jambo.